All right, let's head to Garissa. Agencies responsible for constructing and maintaining roads in Garissa town have come under sharp criticism, with residents accusing them of substandard work. Addressing the press in Garissa town, Dubat Ami, the National Livestock Marketing Council chair, stated that over the years, the road agencies has failed to meet expectations in delivering quality work. Hii mji ya Garissa ikinyesha, hii mabarabara maji inaingia manyumba zetu, kwa sababu hakuna drain, proper drainage system. Contractor na watu wa kura sijui wanazungumzanga mchana au usiku, maji inaingia manyumba zetu. Ukiangalia hizi barabara, mimi nimeenda mahala ingine naitwa Buragi kusali sala ya Ijumaa juzi, barabara imeliwa na maji ile ya mfuriko, inabaki kitu kidogo line moja. Anytime accident can happen. All right, quite unfortunate right there in terms of maintaining infrastructure, which is very